So guys, Eric Omondi akona CVs hapa. Leo nilisikia kupeleka CVs state house. So let us see kama atafika. Eric, vipi? Hizi ni CVs, $3 million. Okay. Bando. Sawa. Sawa. Campaign ulituambia hawa watu wa boda boda hawa mama mboga utasema school fees itaenda chini kila kitu imeenda juu mheshimiwa najua I know you have the powers kabla ulipe CAS kabla ununue magari saidia watoto wa university saidia mama mboga venue the promise saidia watu wa nduti mafuta imeenda juu na nikubalie nifike status ni deliver hii nikubalie nifike status ni deliver hii. Aruta pikipiki. Asante na maji. Ndio kwa pikipiki. Sijapo kwa. Akona. Asante maji kunyo. Akona. CVs, you got 3,820,000. Now what you want to do? Chairman, kwa sana, kwa salama.